katika kitabu cha Marko sura 15 ule mstari wa 34. Marko sura ya 15 mstari wa 34. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baba, sema nasi kwa neno lako tena hili katika jina la Yesu, amina. Wakati mokozi wa maisha yetu akifanya uumbaji wa mala ya pili tena kwa njia ya msalaba, aliongea kauli saba ambazo zimeitwa kauli za mwisho za Yesu akiwa msalabani. Kauli ya kwanza alimtaja Baba, na kauli ya mwisho ya saba alimtaja pia Baba. Lakini hii kauli ya nne alimtaja Baba na Roho Mtakatifu. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kauli hii inanitia moyo kuwa mwana maombi. Haleluya. Kwa sababu hata Yesu hapa anaomba, na anaomba kwa kuuliza maswali. Nikutie moyo mpendwa, kumuuliza Mungu maswali sio dhambi. Haleluya. Mungu anaulizwa maswali. Mchungaji wa Ilala Israel Kagia anasema si kosa kumuuliza Mungu maswali, hasa katika mkanganyiko kwa yale mambo ambayo haujui. Kwa maana unapomuuliza Mungu maswali ni kitendo cha unyenyekevu, kwamba wewe ni mdogo na yeye ni mkubwa. Sasa kauli hii ambayo Yesu anamuuliza Mungu maswali, anaihusisha nafsi mbili za Mungu, Mungu wangu ikiwa ni Mungu Baba, na Mungu wangu tena ikiwa ni Roho Mtakatifu. Anauliza, mbona mmeniacha? Mbona umeniacha? Kwa namna nyingine, Yesu anahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yake. Hata katika hali ya mateso, hali ambayo amechoka, anauliza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Labda nikukumbushe ya kwamba Yesu anauliza Mungu wangu, Mungu wangu, baada ya uwepo wa Mungu sasa kuondoka katika maisha ya Yesu, akabaki kama mwanadamu, akauliza sasa, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mpendwa, yawezekana huwa tumezoea kuambiwa unaweza. Huwa tumezoea wewe kuambiwa wewe ni kitu. Tumezoea saa nyingine kuambiwa unaweza kufanya. Saa nyingine tumezoea kuambiwa ya kwamba unabidii. Yani kuambiwa vitu ambavyo tuko navyo. Lakini nikutie moyo kwamba hauwezi pasipo uwepo wa Mungu katika maisha yako. Yesu alipoondokewa na uwepo wa Mungu, aliudai kwa sababu anaona tena hawezi. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na kwa kuwa uwepo wa Mungu uliondoka katika maisha ya Yesu, tokeo lililofuata likasababisha Yesu akasema kauli nyingine katika kitabu cha Yohana 19 na ule mstari wa 28. Yesu akasema, ninaona kiu. Ninaona kiu. Yesu anaona kiu baada ya uwepo wa Mungu kuondoka katika maisha yake. Anaona kiu. Anakuwa ni muhitaji baada ya uwepo wa Mungu kuondoka katika maisha yake. Nikuambie, sisi sio kitu kama hatuna uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Hatufai na hatuwezi kama hatuna uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Sisi sio kitu, ni wahitaji.
tutaona kiu, tutaona njaa, tutaona magonjwa, tutaona kuteseka iwapo kama uwepo wa Mungu umeondoka katika maisha yetu. Na nikuambie, dhambi maana ya dhambi ni kuondokewa na uwepo wa Mungu, ni kuishi pasipo na uwepo wa Mungu. Wazazi wetu walijaribiwa, sio kwa kuiba wale Adam na Hawa, sio kwa kuzini, sio kwa kusema uongo, isipokuwa shetani aliwajaribu akamwambia, mtakapokula lile tunda mtakuwa sawa na Mungu. Maana yake mtakuwa hamtegemei Mungu, yani nyie mnajitosheleza nyie peke yenu. Na walipofanya hivyo wakagundua ni wahitaji, hawana mavazi. Wapendwa, jambo kubwa tunalolihitaji kwenye maisha yetu ni uwepo wa Mungu katika utimilifu wake, kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na niwaambie, kama tutakuwa na uwepo wa Mungu katika huo utimilifu wake wote, hata kama tuko katika tabu, tutaishi kwa neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Walio na uwepo wa Mungu, ukisoma kisa cha Isaka, wakati fulani kulikuwa kuna kiu, kulikuwa kuna maji, kulikuwa hakuna maji, kwa hiyo kulikuwa kuna kiu, nchi ni kavu. Lakini kwa kuwa Isaka alikuwa na uwepo wa Mungu, ilimbidi saa nyingine ajaribiwe na kusema, Mungu, ninatamani niondoke nende Misri. Mungu akamuuliza, unaenda kufanya nini? Akasema, naenda kutafuta maji. Mungu akamwambia, hauendi Misri, nitakupatia maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwepo wa Mungu, hata kama kuna shida gani, lakini yeye anatosha, ni kwamba atakupatia yote hata kama mazingira hayaruhusu. Bwana Yesu asifiwe tena. Isaka akapata maji. Wale wenzake wakaja wakaanza kumwambia Isaka ya kwamba hii ni mipaka ya nyumbani kwetu, tunahitaji kukaa hapa. Mungu akamwambia Isaka, sawa, nenda sehemu nyingine. Isaka akaondoka. Wameacha ukame kule, wamefuata sehemu yenye maji. Isaka akaondoka kwenye sehemu yenye ukame, lakini bado Mungu akampatia maji. Haleluya. Wakamfuata tena Isaka, wakamwambia, hii ni mipaka yetu, baba zetu walikuwa hapa. Mungu akamwambia, ondoka Isaka, nenda mahali pengine. Isaka akaondoka, bado akaenda sehemu ambayo ni kame, lakini bado akawa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwepo wa Mungu, inatosha kuliko vitu vyote. Uwepo wa Mungu unatosha kuliko vitu vyote. Leo hii Mungu amesema ya kwamba tutakapokuwa na Roho wake Mtakatifu atatufundisha kuyajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Atatufundisha kujua biashara, atatufundisha kujua mambo ya kiroho, atatufundisha kujua ndoa, atatufundisha yote. Mwimbaji mmoja alisema, ninyang'anye yote niachie Yesu. Na mimi nakwambia, bora unyang'anye fedha na dhahabu, bora ukose yote, ila sio kukosa Roho wa Mungu. Samson aliondokewa na uwepo wa Mungu na alikuwa comfortable. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 16 fungu la 15, hakujua kama Mungu amemwacha. Huyo ni Samson. Lakini Yesu alijua kuwa Baba na Roho wamemwacha. Naomba tuige tabia ya Yesu, tujue hapa tuna Mungu au hatuna Mungu. Na ikiwa tutajua hapa kwenye ndoa yetu, hapa kwenye biashara kwetu, hapa kanisani kwetu hakuna Mungu, tusiishie kukaa kimya, tupige kelele, Mungu mbona umeniacha? Baba mbona umeniacha? Roho Mtakatifu wa kunifundisha, mbona umeniacha? Tuwe kama Yesu kudai uwepo wa Mungu. Na mimi nikutie moyo, unapoenda kwenye maombi, mwambie Mungu akae pamoja na wewe. Mungu kwa maana ya Baba, Mungu kwa maana ya Mwana
na Roho Mtakatifu wakae ndani yako. Mungu na atubariki.